Kenya Kwanza members of parliament have defended their stance on the finance bill 2024, arguing that it is crucial for youth employment and national development. Leaders from Western Kenya, led by the National Assembly Speaker Moses Wetang'ula, called for attention to the emerging youth movement opposing the bill. Mtoto, anaweza kuwa na miba kwa mguu. This is what I call responsibility. Mtoto anaweza kuwa miba kwa mguu. Lakini ukitaka kutoa hiyo miba atakataa. Atalia sana. In fact hata anataka kuchapa baba yake. Kwa sababu hiyo miba iko kwa mguu. Hata akiwa na something nini kama silaha anaweza chapa baba. But unaweza acha mtoto wako awe na hiyo nini? Makosa? No. Utashika mtoto hata kama analia. Unashika mtoto unatoa hiyo nini? Miba. Analia anatoa miba kabisa alafu unaweka dawa. Analia akienda. That is Gen C for me or Generation C. They can cry. But we will lazima tutoe hiyo miba. Ndei watoto wakule. Kwani watakula nini? Kenya's political arena is alive with debate over the finance bill 2024, drawing clear lines between supporters of President William Ruto's Kenya Kwanza government and opponents of the bill. Led by an emergent crop of youthful protesters that has been acknowledged as the Generation Z's. Kenya Kwanza MPs have vigorously defended their position on the bill, stressing its importance for national development. That is Gen C for me, or Generation C. They can cry. But we will lazima tutoe hiyo mwiba. Ndei watoto wakule. Kwani watakula nini? So nyinyi muendelee watoto wetu, sisi atuchape nyinyi. Na polisi msichape wazana. Tunatoa mwiba kidogo dogo tu alafu tutakula kesho. The finance bill ni ile ambayo inawezesha mahitaji haya yote ambayo mko nayo wananyandarua yaweze kupata hela ya kukimu miradi hiyo ambayo mnaitisha wajumbe wenyu. Mimi nilifanya hatia kuenda kusema yes kwa watu wa, kwa watu wetu wa Dagoretti wapate maendeleo. Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot saying National Assembly members who voted for the bill were right to do so despite the public outcry against it. Kwa hivyo wabunge wetu wale wa Kenya Kwanza ambao walipiga mswada huo, mtu asiwatishe. You stood with the future of this country, where you ensure that our young people are not going to battle debt the way we are battling now. You are setting a firm foundation for our country, a country that is in charge of its own destiny and not a country that is full of debt the way we are witnessing in this current administration. In Malava, Kakamega County, leaders from Western Kenya emphasized the need to address Generation Z's vehement opposition to the bill, warning the potential social unrest if their grievances are overlooked. Lakini wa Kenya wanasema kwamba hawataki ushuru iongezwe tena. Na ningependa sana viongozi kwamba sasa zingine hata kama sisi tuko na ukweli tuwaachie pia wananchi wawe pia na usemi wao. Kwamba mwaka huu wanasema mwaka huu hawataki ushuru iende juu. Me, I'm ready to walk this journey with all of us. Hatuwezi kuacha mtu nyuma. Hata wale wanapiga kelele, nitatuma hao viongozi watafute wawalete. Tuwaambie mmepotea njia, rudi nyumbani. Ndio tutembee pamoja. Hata nyinyi nduko MCS, me I have tremendous respect for you and I'll work with you in every way possible ili tuweze kutembea. With a large section of opposition legislatures opposed to the bill, and with government set on pushing it through parliament against public opposition, the stage appears set for more civil action by protesters next week.